kwenye malapauza shetani ziondoke kwa jina la Yesu. In the name of Jesus. Tosh! Nafucha kome zako, kome za bahari ni kozume za machine. Tosh! Fanikiwe kwa jina la Yesu. Oh, hallelujah. Magojo na ikaondoke kwa nyumba kwa jina la Yesu. Oh, Jesus, ina mikono juu. Haya, tosh! In the name of Jesus. Promotion ni hapa yaki. Upate pesa, sister, tosh! Hali ya kupoteza ifike mwisho kwa jina la Yesu Kristo. Tash! In the name of Jesus. Bana pauza za shetani zivunjike. Toboka wewe, toboka ya mshawi, toboka ya mshawi, toboka ya mshawi, toboka, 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 toboka. Mshawi, mshawi, tunakusoma, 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 tunakusoma. Sema kina moto, asili ya kazi, asili ya kazi yao, asili ya kazi yao. Wewe mganga, wewe. Sema kina moto, sema kina moto, asili ya kazi yao, asili ya kazi yao. Tunakusoma, tunakusoma. Fire, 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 fire. Nimekukamata mateka. In the name of Jesus. Oh, oh, hallelujah. Nani anapitisha watoto? Nani anapitisha watoto hapo? Ama watu wazima wa maisha? Oh, haya, tash, tash. Kuja. Hallelujah. Haya, tash. Na madhabahu za shetani ziondoke mpate kazi vizuri kwa jina la Yesu. Jesus name. Tash. Tunakwambia sakai watoto watu wazima watu hapa mbele. Haya, tash, tash. Oh, hallelujah. Inua mkono juu, tash. Inua mkono juu, tash. In the name of Jesus, tash. Shh, tash. Shh, tash. Haya, tash. Inua mkono juu, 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 tash. Woi. Inua mkono juu, tash. Inua mkono juu, tash. Inua mkono juu, tash. Oh, hallelujah, hallelujah. In the name of Jesus. Oh, tash. Kazi ya shiwe na bomba ya shiwe kwa jina la Yesu, tash. In the name of Jesus. Jesus name. Hallelujah. Wewe shika hapo. Mugambi kazi kwako. Tash. In the name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of Shabika. Shabika wa shiria. Ashiria. Kino mefunga wewe. Shiria laka. Shiria laka. Tash. Chantel. Tash. Wewe tash. Wewe tash. Wewe tash. Na umetoa mkono. Haya tash. Tash. Na magoto ishe. Magoto ishe kabisa. Kwa jina la Yesu. Tash. Tash. Haya tash. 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 Oy, tash. Tamam. Tash. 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 Oh, hallelujah. Tash. Katoto. Oi. Jim, mbona kwa nini? Tash. Ufanye kile. Tash. Tash, safirisha hao pasta pasta hapa. Tash. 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 Safirisha kusafirisha. Tash. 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 Lete safirisha watoto kusafirisha haraka haraka. Inua mkono juu. Tash. Safirisha watoto kusafirisha. Inua mkono juu. Tash. Na masomo iwe mzuri. Tash. Upafua mzuri shule. Tash. Tash. Na kila malaria ya shetani ingoi kwa jina la Yesu. Samueli
Tash. Hey, Samuel, imagine kakapua. Tash. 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 Hey, watoto wangu hapa wako sawa. Watoto wamezoea hii sasa hata bali. Hey. Tash. Hey, haleluya, Tash. Haya, Tash. Magonjwa ifike mwisho. Jesus. Na kuna mtu Mungu ananiambia kwamba ameota mara ya pili sasa akikufa. Watu wakiwa kwa mazishi yake. Nataka ukuje hapa. Unamkaribisha. Tash. Umeota ukizikwa ya kwamba ni mazishi yako. Hebu kusha hapa Ben, unione hapa. Who is that? Anaota akizikwa. Tash. Kuja hapa nifuche hiyo kitu kwako. Sai. Umeota ukizikwa. Sorry. Tash. Yes. Napulidia ntisi ya kuona kwa hapa. Yes. Tash. Hakuna magonjwa tena. Wacha kulia. Hakuna magonjwa tena. Hakuna. Hakuna, hakuna, hakuna. Hakuna magonjwa tena. Hakuna magonjwa tena. Aya. Sio yango. Lakini si watu wana, si wewe unakufa. Kuna mtu anaota akikufa. Lakini ndafuga hiyo yako ya mazishi. Shesho amuka. Shesho amuka. Jesus name. Amuka. Amuka. Wewe unaota mazishi yako. Nikatoto nataka pa nani? Nani anaota akikufa? Ni wewe. Eh? Mara mbili. Nani mwingine? Nani mwingine? Nani mwingine? Anaota akizikwa yeye mwenyewe ya kwamba mazishi anaona kabisa watu wanaenda kwa mazishi yake. Jesus name. Ni nani? Huyo ni baba yake. Kuna mtu Mungu ameniambia yeye mwenyewe amejiotea. Ni kama amekufa. Ni kama amekufa. Uko wapi? Nikufukie hii kitu. I set you free in the name of Jesus. Simama shushu. Simama. Ni nani? Unajua kuna spirit ya kifo iko juu ya kwanga, inatamka kifo kwako. Tunaona na shida hapa nikisema uko wapi? Huyu ni baba yake. Kuna mtu mwingine. Spirit ya kifo iko kwa anga yake. The spirit of death. Oh hallelujah. Wewe hautakocheka tena. Haya. Haya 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 haya. Aiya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 i
hajatoka. Unaota mara mbili watu wakienda kwa mazishi yako, ama wewe ukizikwa, wewe mwenyewe umekufa. Sasa wakati utalazwa hospitali utakuja kunipigia simu, na vile shetani anakuseti na kitu kibaya, hata wewe unalia haya, ukenishangaza he, ukenishangaza nishindwe na kwa noitingi mpaka nyumba. Ebu inua mikono yako juu, simama na miguu yako. Na kuna mtu mwingine Mungu ameniambia bado kwa mguu wake mmoja kuna kitu kana mea, na si ya kitabu. Huyu atatokezea, huyu ameogopa, huyu akukufa. Kuna kitu kana mea kwa mguu wako mmoja. Ni nani? Tuweze kuomba. Hasa tukiogopa hawa watu, na kila mtu ako na shida zake. Everybody, unaona hapa kuna shida zake. Inua mikono chumbi kukafe na maombi.
kuna kitu inamea kwa mugu na naiona. Mugu gani? Yako yuko wapi? Ni hii. Lakini takufugia. Inua mkono juu. Inua mkono juu. Fuga macho. Fuga macho. Papa, katika jina la Yesu Kristo mtakatifu atakatifu, nimekuja mbele zako Bwana majeshi. Nasema wewe ni Ebenezer na hakuna mkuu mwingine kama Yehova na hakuna uwezo kama wako Simba wa Yuda. Ninaombea Mungu wa majeshi, ufalme wa amani, Jehova Mungu wa rehema, hawa watoto wako nimefunga hiyo spirit ya kufanya Mungu wa majeshi kumea vitu kwa mili yao. Nimefunga na nasema hiyo kitu iweze kufika mwisho kwa jina la Yesu. In the name of Jesus. Hiyo kwa mkono ifike mwisho kwa jina la Yesu. In the name of Jesus. Na wewe unasumbukaga usiku. Wewe usikwalagi vizuri. Na unisema unataka kufanya launch ya wimbo. Lakini nataka kwanza ukae chini na hawa wazee. Unasikia? Uweze kukaa na wao chini. Mungu atakubariki na atakutenda mambo mazuri. Inua mkono wako juu nikukafe. Nikukafe na maombi. Baba, katika jina la Yesu Kristo mtakatifu atakatifu, nimekuja mbele zako Bwana majeshi. Nakafa kila mmoja aliyeingia mahali hapa siku ya leo Jehova. Kuna watu wengi sana Mungu wa majeshi wameingia kwa imaji siku ya leo. Ninawaombea kibali chako na ushindi wako na utukufu wako Bwana ukasimame kwa sababu ndiye Mungu mwenye nguvu. Nimefunga kisirani yote ya shetani haitakuwa na uwezo na haitakuwa na mamlaka kwao. Ninakusii Mungu wa majeshi ukaweze kuwakumbuka wote. Nimefunga magonjwa, nimefunga maradhi, nimefunga maskini, nimefunga ufukara. Nawekea kazi zao kava. Nawekea watoto wa shule kava ya damu yako Yesu Kristo. Wale wanaenda